Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahishamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Simba. Kuna jambo hutotaka kuliamini wala kulisikia tena. Mtu yuko karibu sana kushirikiana na wewe. Anajaribu mbinu nyingi za kukuweka sawa. Utafanya mpango utakao kuinua kiuchumi. Kudhibiti tatizo. Utakuwa tayari kwa jambo fulani. Kuhisi kitu kisichokuwa cha kawaida. Utakuwa mwenye matamanio ya kupata kitu. Mtu fulani anajaribu kuwa karibu sana na wewe. Utasawazisha mambo. Jambo lako litapokelewa vizuri au kufanyiwa kazi. Nyota ya Punda. Kutimiza kitu muhimu sana. Siku chache zimebakia kuja kuujua ukweli. Kutambua unapokuwa na mtu fulani kuna mambo yanakuwa sawa. Hutolazimisha upendo. Kujiamini sana. Mtu ataupenda umakini wako. Nyota ya Mshale. Kuhisi hali ya utulivu baada ya kumaliza kitu. Kuangalia picha au jumbe za mtu kwa muda mrefu. Kusikitika. Mtu atahitaji amani na wewe. Kufikiria vingi vinavyohusu ulimwengu. Utahisi unafahamu kitu kisichofahamika. Maamuzi yako yatakuwa na nguvu ya kutenda. Kusema kitu kuwa kinawezekana na ikawa hivyo utakavyo. Kupata hisia za mtu anavyojihisi. Kumpatia mtu taarifa ya jambo lililokugusa. Mtu atakujuza ukweli wa jambo. Utauvaa ujasiri wa kufanya kitu. Kuongoza kundi la watu wengi. Utajihisi hali ya uchungu kwa jambo la mtu. Kuzingatia kilicho bora na si bora kitu. Kuna nguvu inayojirudi kwako. Hivyo unaweza kujihisi kusisimka. Kuamka mapema sana. Kuchelewa kulala. Kuwa na mafikirio ya mbali. Pia unaweza kupata kitu kwa wepesi. Hizo ni ishara ya nguvu yako kurejea. Nyota ya Samaki. Kujihisi kama hauko kwenye usingizi. Mapigo ya moyo kuwa kasi sana. Utajua vitu bila kutaarifiwa. Akili yako iko haraka sana kutafakari. Utakuwa mdadisi. Kuacha kujiumiza kwa jambo la mtu. Kujaribu kitu kwa mara nyingine. Nyota ya Nge. Kuwa na hisia za tofauti kwa mtu. Utafanya matumizi yasiyokuwa na ulazima. Kumharakisha mtu kwa jambo. Kuhisi hali ya miguu kuwaka moto. Kulibeba jambo zito kifuani mwako. Kutembea kwa kuinama sana. Kuiona ngozi yako imesinyaa au kupauka. Kulala ukiwa mwenye njaa. Kuzisikia sana kelele au fujo za watu. Kuhisi mtu si mwadilifu. Kukaa sana kwa kutafakari. Kuyachoka maisha fulani. Nyota ya Kaa. Kutumiwa ujumbe ambao hutouelewa. Kuzikubali hisia zako kwa jambo. Mambo mawili kufanikiwa kwa wakati mmoja. Kusubiri kitu. Kuelewa kitu kwa ukubwa. Kuijua changamoto ya mtu. Kupata uhakika wa kitu. Kusumbuliwa na tatizo la kiafya. Nyota ya Ng'ombe. Kuchukizana na mtu. Kuzikataa hisia zako kwa jambo. Kupanga jambo jingine la kikazi. Kuchoshwa na usumbufu wa mtu. Kukataa msaada wa mtu. Kuhisi hali ya uchungu moyoni mwako. Utakachokizungumza kitakuwa na ukubwa wa kutimia. Nyota ya Mashuke. Kufanyiwa sana hila. Utahisi hali ya kukerwa sana. Utapanga jambo na mtu. Kuna wazo litakalokujia ambalo ni zuri. Kuhamishwa au kuhama kikazi au makazi. Kumjulisha mtu kitu. Kuchoka kufanya jambo. Mwili wako kuwa wenye unyonge sana. Kuamini mabadiliko ya kitu yatatokea. Nyota ya Mbuzi. Kutoyarudia makosa. Kuacha kuwa karibu sana na mtu. Mtu atapata kitu kwa sababu yako. Kutekeleza kitu. Maongezi ya muhimu kuwepo. Mtu kukujuza jambo linalomhusu. Kufikiria kitu cha kufanya kwa sasa. Ambacho kitakuwa na uhafadhali wa hali kwako. Utatoa akiba yako kwenye matumizi yenye umuhimu.
Nyota ya ndoo. Mtu anafanya vitendo kukuaminisha kitu. Kumuona mtu katika hali ya mvuto sana. Kutamani kujuana na mtu zaidi. Utakuwa si msiri kwa mtu. Utaangalia sana kitu ulichopatiwa na mtu. Kukosoa kitu. Nyota ya mapacha. Utapenda kuwa mwenye mabadiliko. Utaridhika kwa kitu. Kujiongezea uaminifu kwa mtu. Kufanya jambo kwa uadilifu. Utakuwa mwenye mahitaji mengi utakayotaka kukamilisha. Unakaribia kufikia pazuri. Kuna mtu atakaye kuwa mwongozo mzuri kwako. Nyota ya mizani. Kukaa kwa muda mchache sehemu na kujua kitu. Utaamini kitu kwa sababu. Kuondokana na tatizo fulani ulilokuwa nalo. Kuacha kuwa mbishi. Utakuwa mbabaishaji wa kitu. Kufahamu udhaifu wa mtu. Kuonekana ni mwenye kisirani. Kupoteza kitu. Mtu kukupa matumaini. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.